Nitaripiti yale mheshimiwa nabii amesema. Sisi tunaheshimu rais ni jirani yetu hapa, William Ruto. Hiyo ukweli kama kiongozi. Lakini upande wa maongeo, wale watoto naitwa Kimani Ichungwa, Bindi Nyoro, those boys, watoke na ushenzi yao mbele, waache baba Raila Amolo Odinga, aongee direct na William Samoei. Kama maongezi ni haya ya vitoto hii, vitikae kani. Sisi tutalete demand, baba na William Ruto wakae kwa meza wawili. Bindi Nyoro, muachane na hii utoto. Na sisi hapa, tuko chojo. Tunasema hivi, Ichungwa akubali mazungumzo iendelee. Mnataka mazungumzo hamtaki. Watu waheshimu baba wasimheshimu. Waheshimu baba wasimheshimu. As I wind up, I also want to comment on one of the topical issues. Na sisi kama viongozi tunatilia mkazo sana mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa between wale viongozi wetu wa Kenya Kwanza na viongozi wa Azimio. Na kama magovernors wote tunaunga mkono, na mimi ningependa kuambia viongozi wetu haswa wale wa Kenya Kwanza ya kwamba baba is not interested in a handshake. What baba is interested in is the cost of living to come down. We need to have a conversation ambayo itasaidia mambo ya kuleta amani kwa nchi yetu, kwa sababu hatuwezi kuwa na maendeleo kama hatuko na vita. So msimamo wetu kama viongozi wa former governors, tunaunga mkono yale majadiliano ambayo inaendelea, and we are looking forward for a fruitful output of those discussions.